Mambo. Ya mambo. Mambo sana. Kasoda tu. Alafu za masiku. Mambo tu pole pole hapo. Za masiku. Kutulia tu. Christmas ilikuwa aje? Ilikuwa poa. Kwanza pande yako. Kwani ulikuwa unashikika? Ha? Ah, hiyo ilikuwa nimekata sherehe. Sherehe mapiza vile ulikuwa unavukisha hapa. Niambia? Unanijua. Saindo unanikumbuka? Kwa mama, mbona unataka mtu atakaa? Ukipita hapa na mapiza, maambaga, chapati kwako, usinikumbushe. Ulikuwa unataka hata kuniona? Mapilao zikinuka huko hivyo kwako. Ulitaka kuniona? Hata una adabu ukiniambia hapa ati oh 500 na vile ulijigamba. Mimi uliniona nimekula kitu. Sasa ndio nakula yangu. Mtajua ni January. Ulijibamba sana. Huku masmano. Makano ulikuwa nazo umebeba hapa. Pizza. Sasa unafikia 500. Una adabu. Acha nikule sherehe yangu vile inafaa saa hii January. Mlishakauka. Amkujua January itafika. Muangalie 500. Sasa ndio nakula sikukuu yangu. Mimi naogojeanga January, sikulangi December.